tunawapa hai kwa mbali wa hisi flow, manake zimezirai. Kama kweli wewe unataka jua jua mo, kuja mwa Kironge TV, wewe utaona mo. Moto sana things that hit you need to fanya. Tena moto moto waambie tena sana. Kama kweli wewe unataka taka wote hanyo, kinge bali tunakupa big big na kibwana. Yeah. Ah. Yes, welcome guys to our show. It's called the Yehu Cypher. Na leo tuko na msanii wetu wa kwanza wa kuanzisha show ya Yehu Cypher. Unaitwa nani bro? Mimi naitwa Rich Rhyme. Rich, hata tusianze na maneno mengi, na kuwekea biti kwanza utuonyeshe ukali wako kwanza. Uko tayari? Sana tu. In 3, 2, 1. Before the party, every time, every day and night. Tena nakula sana kuspa kena stick on my mind. Tuna saka sana hela kwa the cars go bang. Sindo kusema jasho letu liko kwa bang. Alisema brother duri tumepesa kuzwe. Kama kweli mulizeni pia mwani fe. Santeni kwa kuja, we are the door of the canister. Siku fuja hela zote weko kwa bang. Piga mchongo ya kweli mina Paul ni sent. Peta peta kweli ten again and again. Jua hela zipo ndio mana wanatuwege na teleza vila mshiko hela na nifanya bingo wenu nani. Nina tari na kula jogari kachumbani, na biga selfie mpaka kizani. Ama dola ga king hela yani dola ga king. Dola ga king feed it up, dola ga king. Ama dola ga king ndio mana madeni na pay. Every time kasantana hela iko kwa bank. Biga mitongo ya kweli sina kabisa na feli kabisa. Nataka kweli kweli sema kampeli yani. Tunakubali bro, tunakubali, nakubali. Acha tukusikize kwanza. Haya, kwa majina kamili umesema unaitwa nani? Okay, kwa majina kwenye ID ya ki yani ya kuzaliwa ni Dennis Chiranzi. Dennis Chiranzi ametoka wapi? Dennis Chiranzi mama ametoka Jibana, mzee wangu ametoka Ribe. So mimi ni Mribe Mjibana. Mjikenda yani, unajua wengine hawaelewi Mribe Jibana kama Mjikenda. Mimi ni Mjikenda kabisa damu. Apart from music, what do you do for a living? Yeah, mimi napiga biashara. Mimi nafanya biashara za nguo, niko na duka langu naitwa Rhyme Plus. Iko maeneo ya Vikwatani hapo. Yeah, nafanya biashara za nguo, hustling tu. Oh, hustling. Yeah. So nini ilikufanya uanze hii usanii wa muziki wa hip hop? Okay, muziki huwa siati ni mtu wa Mungu, hapana. Huwa ni kitu tayari kiko ndani yake, chajitokeza naturally. So mimi niko hivyo tu, nilizaliwa hivyo. So maanisha wewe ulivyozaliwa kutoka kwa tumbo ya mama tu ukaanza kurusha mistari? Yani ni kando na uamuzi. Yani ni kama tayari Mungu aliniamulia. Sasa mimi niko hivyo. Oh, ulianza kitambo. Yeah. So tumekusikia hapo ukiimba na beat, nataka utupigie akapela moja wa jamaa wakusikie vile una rhyme vizuri na akapela. Unaweza piga akapela moja? Ah, mimi tena yote tu. Ah, twende akapela. Sio. Hasta la vista, reach amefika, come closer, alafu kiu notingisha. Don't stop my full force, kama cheetah ni twerk, twerk. 1, 2, 1, 2, check, check. I nina fuu, akiwa kwa set. Mina chokoza kadem, kana rumbosa dem. Tunde home, tukifem, kula doga ken. Kama kweri wona taka kila kitu kipo rain. Hivyo ya. Nimekubali. Talanta imejipa, naona uko sawa sana. Na sasa uko na malengo gani ya hii muziki, ama umeshaifanya kazi na artists yoyote? Yeah, artist tumefanya muziki, nimefanya muziki. Bado niko katika hali ya kung'ang'ana tu, kwa sababu bado nahitaji support, mimi bado nachipukia. Tumefanya muziki na wasanii wenzangu ambao pia ni machipukizi, na hata wengine opportunity kama Gwashan tushafanya pia ngoma. Iko YouTube kwa Genge TV, hapo watu wanaezaenda na wakaicheck. Kwa Genge TV. Inaitwaje hiyo ngoma? Maana yake unajua Gwasha mimba nyimbo nyingi sana. Yeah, Gwasha mimba nyimbo kibao. Hiyo tumefanya Gwasha hiyo time, niko katika kundi linaloitwa Juicy Flaps Family. Juicy Flaps. Yeah, Juicy Flaps, watu pia wanaezaenda pia hapo wakasubscribe, wakawatch, wakatusupport. Hapo ndo tumefanya na hiyo ngoma moja iko hapo sasa, ndo akienda ataona zaidi. Wakienda ni genge tu. Na Mombasa, Gwash ni msanii wa Nairobi. Gwash ni wa Nairobi, yeah. Na Mombasa umemfanya na msanii yote? Yeah, Mombasa tumefanya kama G-Wise, lakini sasa hivi yuko Nairobi, lakini ni wa Mombasa. Na kwa wale huwa wanaitwaje mainstream artists, ungependa kufanya na nani ama ushaifanya na nani kwa mainstream artists? Yaani kusema kweli sijafanya na yote so far, lakini ukisema kiupande wa kupenda tu, kama hapo kwetu Mombasa kuna wengi. Yeah, kina
kina Masauti, kina Susumila, kama hivyo. Tukisema sasa tuende Kikenya, yani kama yote kubwa ni kama kwetu kuna kina Calligraphy, yani mwanaipo mzuri. Yeah. Ya, na hata zaidi Mungu akimjalia. Yani. So any inspiration wako ama idol wako kwa hip hop hapa Kenya ni nani? Hapa Kenya ni Calligraphy kwa sababu napenda ule ukakamavu wake na vile pia anavyo alivyo na moyo pia kupeperusha bendera yetu mbali. So Calligraphy is your favorite artist in Kenya. What about worldwide favorite hip hop artist? Okay, ki worldwide yani favorite, mimi napenda hip hop artist wote tuseme. Lakini lazima uwe na ule specific. Okay, ki mimi najua mimi napenda sana kwetu sana. Sema mimi napenda mziki wa kwetu sana kushinda wa mbele na utumia kama kuangalia yani tu zile idea zao na vitu kama vile ni, lakini kiupande wa kusupport napenda sana kizazi cha hapa kwetu, culture yetu sana. Nimeelewa, lakini si unajua hip hop, ukiangalia historia ya hip hop, yeah. Hip hop ilianza na wale ma Black Americans kutoka USA. So kuna venye ulikuwa ukiangalia TV pale unaona moja anaimba vizuri, yani unampenda na uwezi kosa kwa na moja. Wewe ni Tupac. Ngoko sasa hayuko yani kwa sasa, ndio maana tuseme kwa hii ninio. Yeah, tuseme ni Tupac yani. Lakini ngoma zake ni legendary, ndio kama unamjua paka sasa hii. Yeah. So acha tukupatie beat nyingine. Tuende na hii, ni beat ya slow. Unataka kusikia kwenye uta rhyme ukienda slow, sawa? What up, this your boy Rich Ryan, what's up? Nikumbie sorry, ama kupe love, nikubebe kwenye trolley. Ama jutupaye, mindo Rich Ryan holy. My lord is alive, my goal utafry mana. You are the apple of my eyes, team high. So why lie, tell the ride or die. Bora kuwe fine, cinema zote badai. Choma zede chai, kama kweli wanataka njoo utafurai. Baby mama na ya kadai, kama ni kweli kahisi ni kweli, ila mwisho sitofeli. Mana lazima nandikanga, na kama kungangana tafina na fili pana. Kila kitu kina bari, ndo mana kweli wanatari. Kila kitu kina tari, ndo mana badu wanabari. Na fili kama ni kweli ni petari. Moto sana, moto sana, moto sana. Bado tujaribika, tupe ama tukubadishie beat. Tukupe beat yengine wakati yote. Haa, tuende nalo hilo. Isu saile ni hard hip hop, sawa? Haa, tuende. Once upon a time when I was young, nilitaka kwenda show kama Adidas flow. Nikajihisi kama kweli wanataka the moon, ila so sorry nimeangusha mic. Lapa na secha na shika right low. Wengine kwa mbali wana check videos, na kama kweli wengine bado na TikTok. Wengine bado yanatingisha kichwa mana mifil, yani mdundo kweli mina chachana real. Kama kweli yani, kama kweli real, kama kweli funny. Na hili kama chill. Mwengine mwanangu wa rigondo meshikaga phone, anachukua video mwanake mwisho ata vlog. Mwengine anakuja na wengine washa go, ile ndani room tuko kama mtu 5-5. Kama kwa wengine na wapaga high five. Wasio ndani room tunawapa salamu, wasio ndani room tunawapa high. Kwa mbali wahisi flow manake zimezirai. Kama kweli wewe unataka jua more, kuja Mwakironge TV, go tena more. Moto sana things I get hit me to fanya. Tena moto wambie tena sana. Kama kweli wewe unataka taka wote hanyo, kija bali tunakupa big na kibwana. Yeah. Safi bro, nimeona umeimba kulingana na environment yako yani. Umechagua environment ukaimba. So naweza kwamba nikikumention ya hii simu unaweza kuimba kuhusu hii simu. Yaani chochote. Hii ni techno, imba kuhusu techno. Yo, amesema nimbe kuhusu techno. Ye mwenjewe, I'm sure, yes, no. Kama kweli wana sema techno. Kama weo nayo ni ibai, mana nzuri simu. Kama kweli bro, kuja basi sio wazimu. Na chano amesema kuhusu simu. Na mina kupa michano wazimu. Mano kweli nini simu, tena techno the best. Kama kweli kila kitu kuja na the rest. iPhone, sema kama test. Ila bado kama techno, bado iko the best bro. Safi sana bro. Uko umesema, wacha tuzime kwa leo tusikie maneno. Ulikuwa unasema unaitwa nani tena bro? Mimi naitwa Rich Ryan. Rich, unakupata wapi? Facebook, YouTube, jina lako? Yeah, mimi ukinitafuta Instagram utanipata kwa Rich_plus. Rich_plus. Tutaweka jina lake hapo chini mta subscribe. Sawa, so, msikose kusubscribe kwa YouTube channel yake. Na Facebook unapatikana? Yeah, Facebook utanipata kwa Rich Rhyme, kwa YouTube utanipata Rich Rhyme. Yeah, kote ni Rich Rhyme. Na mtu akipenda kufanya kazi na wewe atakukontaktaje, namba zako? Okay, ukienda kwa Instagram hapo kwa bio kila kitu kwa hapo.
na unachajisha kuimba ama okay hapo sasa nita hapo utapata paka details za mtu ambao utaongea naye vizuri. Oh, maelewana. Yeah. Asante sana Richi kupitia studio zetu. Tunaona talanta uko nayo na tunakuombea uzidi kupaa. Amina. Patane na watu. Hope hii video yako kuna wasanii wenye wataona watapungupungwa na kazi yako. Yeah. Watake kufanya kazi naye. Lakini kabla tujaenda nataka utufungie show, tupigie beat moja safi. Ndio tufunge show. Wacha tukuchagulie beat. Tokyo na Ria, no fear, tall post forward via driver begin a go cry, kilo near door, while to rear at a moyo when you can go disembua no rear, hakuna mungina kando, you're the one malkia honey, come close a money, no cook a burudani, then you're gonna marry, honey mono kumbali, unataka for a dani, kuli vetan dani, kama kweli siyo tani, kama kweli siyo tani, mamini, na pipa zote damini, na pipa kweli tadini, unataka nite darling, hello, mami kama really wanna taka really, kama kweli wanna feel, tena kweli, mami kama kweli hili penzi like a jelly, ila staki mwisho kuje, etu nabia mefeli, hello, boy. Thanks bro. Mmesikia mambo moto kutoka nani tena? Rich Rhyme. Don't forget to subscribe to his YouTube, Facebook channel kwenye amwambia jina tutawakuandikia hapa chini. Na hiyo ni Yeu Cypher. See you again next time. Peace.